بسم الله الرحمن الرحيم دوغزانغو اسلام وافريكا مشاريكي نكاتي نوناو زنغومزا كسوهيلي دنيا كوتا طبيعتو يليو كو عنواني فقه يا اوجينز ومطايفة فقه بناء الدول نهيني كتوكا وزارة يا واقف يا مصري نميمني اي من الاعصر شوكي كوشا الازهر كتبو شالوغا نو فسيري لغة زكي افريكا Sifazot në gjema në zeka më nëzë mungu më lëmë lejzi wa fi umbi vjote asimaje këti ka kitabu qaki këtu kufu wa ta'awanu ala lbirri wa taqwa wa la ta'awanu ala l'ismu wa l'udwan Nda se adieni këti ka wema na ucha mungu wala msi se adiani këti ka zambi na u adui Amma ba'd Hakuna shaka yote kwamba mataifa yote na wakazi wake anataka kujijenga yawe na nguvu na utulivu kwa kila aina ya nguvu na nyenzo zilizopo ili kuyafikia malengo yake na kuzijenga nchi ni elimu inayohitaji uzoefu na utambuzi na kuyajua mazingira na changamoto zake ipasavyo na kuna tofauti kubwa baina ya fikhi ya watu na makundi na fikhi ya ujenzi wa mataifa na utashi wake katika ulimwengu wenye kasi ya mabadiliko na mageuzi ambao haujui isipokuwa lugha ya mikusanyiko na jumuiya mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kitamaduni. Na mikusanyiko hiyo na jumuiya hizo zinaendeshwa kwa misingi, sheria na mikataba ya kimataifa ambayo mwenye akili ukiongezea na nchi yote haiwezi kuipuuza au koto itikeleza au kuenda sambamba na uhalisia wa hali ilivyo. Kwa hivyo, nchini lindo, nchini usalama, nchini kujiamini, nchini utulivu, nchini mfumo wa uendeshaji, nchini taasisi mbalimbali, nchini ujenzi wa kifikra, kisiasa, kiuchumi, kimfumo na kisheria, na bila ya nchi hakuna kinachokuwepo isipokuwa machafuko. Na miongoni mwa njia za ujenzi wa nchi ni kuziimarisha taasisi zake na kutanguliza sheria nchi ya yenye katika na nchi ya yenye katiba nchi yenye uadilifu. Na hili linamtaka kila mmoja aheshimu sheria za nchi na mifumo yake na kufuata sheria za barabarani na masharti yake na kutozikuwepo na kwenda kinyume cha barabara au kuongeza kasi au mambo mengine mengi ambayo yanazingatiwa kuwa ni ukiukwaji wa haki za barabarani na haki za watu. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka واحسنوا ان الله يحب المحسنين ولم سجيتي كوامكونو ينو ketika mangamizo nafanyeni wema hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao wema na anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hakuna kujizuru au kumzuru mtu mwingine kuulinda mfumo wa nchi na kuheshimu kuna changia ujenzi wa nchi yenye nguvu na iliyo tulivu. Kwani hapana budi kwa kila jamii iwe na misingi na sheria zake zinazoongoza mwenendo wa kila mtu na kumlinda haki zake na kumwajibisha ndani ya jamii hiyo kila mtu atekeleze wajibu wake. Na bila ya kuheshimu mfumo wa nchi na kufuata na kutanguliza sheria nchi haziwezi kutulia au kuwa na uadilifu. Hakika kuheshimu sheria na kuzifuata kunazingatiwa ni katika njia muhimu mno za kujengwa nchi. Sheria ni ulinzi wa kila mwananchi kwani haingii akilini jamii kuendelea kuwa na utulivu bila ya kuheshimu sheria za nchi. Hapana budi kila mmoja adebe jukumu lake ili kuyafikia masilahi ya taifa
ambayo jamii nzima itayavuna matunda yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inini nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kuhusu mnaowachunga. Imamu ni mchunga na anatuulizwa kuhusu wale anaowachunga. Na mwanaume ni mchunga wa watu wake, naye ni mwenye kuulizwa kuhusu wanaowachunga. Na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mume wake, na ataulizwa kuhusu wanaowachunga. Na mtumishi ni mchunga wa mali ya mkuu wake, na ataulizwa kuhusu anachokichunga. Kwa hiyo jamii yenye kuyapepa majukumu yake ni jamii yenye mshikamano, na kila mmoja anazitambua haki za mwingine na anamheshimu mwingine. Tunahitaji kwa kiwango kikubwa kuheshimu mfumo wa nchi na kuzifuata sheria zake na kuchunga haki za wengine, ili waadilifu utawale na jamii inemeka kwa usalama, amani na utulivu. Na tunaiona nchi yetu ikiwa katika nafasi isiyostahiki kati ya nchi zote duniani. Na miongoni mwa njia za ujenzi wa mataifa ni ujenzi wa uchumi. Hii ni katika nguzo muhimu sana za misingi ambazo nchi haiwezi kujengwa au kusimama isipokuwa kwazo. Uchumi wenye nguvu huziwezesha nchi kutekeleza majukumu yake ya ndani na ya nje, na kuandalia maisha mazuri wananchi wake. Na uchumi wa nchi unapozofika, basi umasikini huenea pamoja na magonjwa mbalimbali, na maisha yakakosa utulivu, maadili yakavurugika na kuongezeka kwa uhalifu. Na ikiwa ni fursa bana kwa maadui wanaozinyemelea nchi zilizo katika hali hiyo, ambao lengo lao ni kuziangusha na kuingiza ndani yake machafuko yasiyokwisha. Kwa hiyo mataifa yasiyozilisha nyenzo zake za kimsingi huwa mzigo kwa mingine, na kukosa kauli na uhuru wa maamuzi. Hakika uchumi wenye nguvu katika nchi huziwezesha nchi hizo kuheshimiwa na nchi zingine. Kwa hiyo Uislamu unajali mali, kwa kuwa mali ni uti wa mgongo wa maisha, na maisha hayawezi kuendelea isipokuwa kwa mali. Na ujenzi wa nchi kiuchumi unahitaji utendaji bora na uzalishaji mwingine mwingi. Hakuna taifa lolote linalolinukia au taasisi yoyote au familia yoyote isipokuwa kwa kufanya kazi ipasavyo. Kinachohitajika sio kazi tu, bali utekelezaji kamilifu na kuongeza uzalishaji ambao unakuwa na marejesho mzuri wa kiuchumi kwa wananchi wote. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ametuasa juu ya kufanya kazi duniani akasema, fa idha qudiyat as-salah fantashru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allah kathiran la'allakum tuflihun. Na itakapo kuisha sala, tawanyikeni katika nchi imtafute fadhila za Mwenyezi Mungu, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufanikiwa. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa alladhi ja'ala lakum al-ard zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Yeye ndiye aliyeizalilisha ardhi kwa faida yenu, basi tembeeni katika pande zake na kuleni katika riziki zake, na kwake yeye ndiye kufufuliwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anakizingatia chakula kizuri anachokila mtu ni kile anachokichuma kwa mikono yake na kwa bidii yake, ambapo anasema sallallahu alayhi wasallam, mtu hajawahi kula chakula chenye kheri kama kiduku kile kinachotakuwekana na kazi ya mikono yake. Na kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu Daud, Mtume wa Mwenyezi Mungu Daud alayhi salam, alikuwa anakula kutokana na kazi ya mikono yake. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu yeyote atakayeshinda mchana kutwa akiwa ni
mwenye kuitegemea kazi ya mikono yake miwili atakuwa amshinda muda wote huu, hali ya kuwa amesamehewa madhambi yake. Na katika wito wa uzalishaji anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwapo kiyama kitasimama na katika mkono wa mmoja wenu kuna mchi, na ikiwa ataweza kuupanda mche huu kabla hajasimama mpaka aupande, basi na aupande. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna Muislamu yoyote anayependa mbegu, anayepanda mbegu yoyote au akalima zao lote lolote, kisha ndege au mwanadamu au wanyama yoyote akala kutokana na kazi hiyo, isipokuwa Muislamu huyu huandikiwa kwa kitendo hicho ametoa sadaka. Kwa hiyo kwa kazi na uzalishaji, ardhi huhuishwa na mataifa hujengwa, na mtu huilinda heshima na hadhi yake. Na miongoni mwa njia za ujenzi wa mataifa ni mzinduko wa kitamaduni, kidini, kifikra na kielimu. Hakika kukosekana kwa mzinduko au kuzoofika kwake hakuwezi kuchangia ujenzi wa nchi yenye nguvu na utulivu. Na kwa hivyo hapana budi kuinua kiwango cha mzinduko kwa watu wote, ili kila mmoja wao aujue wajibu wake na azijue haki zake. Na haya yanapatikana kwa kuunda mzinduko na silka pamoja na mwenendo wa watu wote kupitia malezi ya tabia, utamaduni wenye manufaa na kupambana na ujinga. Kwa hiyo ni wajibu wa taasisi zote za dola kuwa bega kwa bega kwa ajili ya ujenzi wa mzinduko wa kitamaduni, kidini, kifikra na kielimu, ambao utawawezesha watu wote kutambua kiwango cha changamoto zinazoielekea dola yao na jinsi ya kupambana nazo, pamoja na kupambana na vumi na kuzitokomeza kabla hazijaathiri, na kutufuata maneno ya uzushi na ya uongo pamoja na vumi zinazolenga kupotosha, ambazo zinajaribu kuiathiri nchi yetu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha alladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akikujieni mpotovu na habari yoyote, uchunguzieni msije mkawasibu watu kwa kutojua, na mkawa tenda wenye kujuta kwa mliyoyatenda. Vilevile tunatakiwa tuwe macho na wenye kuzinduka na tawazika kwa wengine, na tunafika kutokana na majaribio ya maisha na kila aina ya uzoefu, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha alladhina amanu khudhu hizrakum, enyi mlioamini chukueni hadhari yenu. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muumini hagongwe na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Na tunapaswa tutambue ya kwamba ujenzi wa nchi na kuilinda ni amana juu yetu sote, kila mmoja katika nyanja zake, pamoja na kuthibitisha kwetu kwamba ujenzi hautimii kwa mikono wa wapomuaji, kama asemavyo mshairi, na lini ujenzi wa nyumba utakamilika? Ikiwa unaijenga kwa mwingine anaipomoa. Na anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mnusuru nduguyo alizulumu au alizulumiwa. Mtu mmoja akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ninamnusuru anapokuwa ni mwenye kuzulumiwa, je, waoneaje ikiwa ni mwenye kuzulumu? Nitamnusuru vipi? Anasema, unamzuia kufanya zuluma, kwani kufanya hivyo ndiyo kumnusuru. Kwa hivyo kila mmoja wetu kwa mujibu wa majukumu yake anatakiwa amzuie kila mwenye kutoka nje na ya umoja wa kitaifa au kuyazuru masilahi ya taifa. Mzazi amzuie mwanaye, na kaka amzuie nduguye, na rafiki amzuie rafiki yake,
να του σίγουρη στο τσότε να φύκρα χάσει του ο Τζούα για να του κέια κατήκα με την κύρια έτου. Ανασέμαν του μη σαλολάου σάλαμ ισίουε ο αφουάσι ο αναουσέμα και ο αουάτου τα φάνια ο αίμα να σύσει του τα φάνια ο αίμα να εκεί ο αουάτου τα ζουλούμου να σύσει του τα φάνια ζουλούμου να ζουλούμα αλλά κίνη ζητουλιζένει ναύση ζένου εκεί ο αουάτου αουάτου ο τα φάνια βιζούρι να νίνει εμφάνει βιζούρι να εκεί ο αουάτου τα ζουλούμου μπάσι νίνει εμψη ζουλούμου. Ανασέμαν τούμι σαλαλάου αλλά σάλαμ εμφάνε ο αμουνέζι μου ένιε κουσιμάμα κατήκα με πάκα η αμονίζη μούγκου με του κούφου να γιούλε μου ένιε κου ειβούκα νι κάμα μφάνω αουάτου ο αλλιοπίγα κούρα για κου εγγύα κατήκα γιαχάζι μπαζιάου βακαπάτα να φάσει ζα τζού να ουγγίνε βακαπάτα να φάσει ζα τσίνι ζα γιαχάζι χείλο ο αλλιοκούα τσίνι για γιαχάζι χείλο βακάου απίντι ο αναποτάκα κου ταφούτα μάτζι για κούνιουα χωα εντέια ο αλλιοτζού να χωαμβία. Εμναονάγι καμα σύσι του κοι τοπόα σε χεμουιέτου για τσίνι, κοα κοι τοπόα να κύλαια κοα ούζι βαλιουτζού ιέτου τα κουάτζε. Η κοα βαλιουτζού, βατα βα άτσα βαλιουτσίνι βαλιουτοπόα για χάζι πάση ότε, βατα αγκαμίζα. Χακούνα χέρι κατήκα μέγγια βανάιο σαυριάνι. Σύρι, κουα σύρι, ισυπουκούα, κουα ιούλα ανάε, αμρίσια κουτόα σαδάκα, αου κουτέντα μέμα, αου κουπατανίσια παίνα ιαουάτου, να μου ένιε κουφάνι χάιο, κουα κουτάκα ράζι, για μονίζο μούγου, μπάσι, ούτα κουτζάμπα, ουτζίρα, μκούπα. Να ανασέμα μονίζο μούγου του κούφου, ουα μακάνα ρόμπουκα λιούχλικα λκουρά μπουζούλμιν, ουα αχλουα μουσλαχούν. Wala hakuwa mola wakum lezi wa kui hiliki miji kwa zuluma tu na hali watu wake ni watenda wema. Marekipishu ndiyo njia ya mituma na manabi na kwayo kujengwa mataifa. Na kuelinda umoja nguvu na mshikamano pamoja na mfungamano wake ili watu waishi kwa amani na nia safi. Ninasema kauli yangu hii ninamwomba Mwenyezi Mungu anisamehe mimi na akusamehe nini. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu wa Islamu, na miongoni mwa njia za kuijenga nchi na kuilinda ni ujenzi wa kijamii. Uislamu unahimiza sana nguvu za mifungamano na mahusiano ya kijamii baina ya watu wote katika jamii, na kuwa bega kwa bega pamoja na kuhurumiana kwa watu wa jamii moja, na kutowasababisha watu wengine mazara, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusema, hawi muumini wa kweli yoyote kati yenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipenda yeye. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nina apa hawa muumini ya kweli, nina apa hawa muumini wa kweli, nina apa hawa muumini wa kweli. Bakasemwa, ni nani huyo ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu? Akasema, ni yule ambaye jirani yake hasalimiki kwa mapaya yake. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawi ni mwenye kuniamini mimi yule atakayelala akiwa ameshiba na hali ya kuwa anajua kwamba jirani yake kwa karibu ananjaa. Na miongoni mwa alama za ujenzi wa kijamii ni mshikamano wa kifamilia unaoilinda familia yote. Familia ndiyo jingo la kwanza ambalo ndani yake hujengeka ngome ya jamii. Familia ndiyo inayopepa jukumu la kuwalinda chipukizi na kuwalea pamoja na kuwakuza kimwili na kiakili. Na miongoni mwa njia za ujenzi wa nchi ni kuinua viwango vya maadili wema ya kitabaka na kimwenendo. Mataifa na usarabu ambazo hazijengwi kwa maadili ya kitabia yanakuwa lengelenge na ustarabu zake
zinakuwa lengelengi zaidi, bali huwa zinapepa sababu za kuanguka kwake katika msingi wa ujenzi wake na sababu ya na sababu za kusimama kwake, kwani tabia njema humuinulia Muislamu daraja za imani na huongeza uzito wa mizani yake wakati wa kupimwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu kilicho kizito zaidi katika mizani ya mja muumini siku ya kiyama kuliko tabia njema, na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu anamchukia muovu aliyepindukia katika uovu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu kinachowaingiza watu peponi kwa wingi ni kitu gani, akasema ni kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu na tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehisabia tabia njema kama ni kigezo cha ukamilifu wa imani au upungufu wake, akasema waumini wenye imani iliyokamilika ni wapora wa kitabia. Hakika mwenye kujipamba na tabia njema hukingwa na mcha Mungu, pamoja na maneno mapaya yanaangamizwa. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha ijtusat min fawqi al-ard ma laha min qarar, na mfano wa neno ovu ni kama mti muovu uliogogolewa juu ya ardhi, hauna uimara. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuongoze tuelekee katika tabia zilizo bora zaidi na maneno mazuri, na atudumishe sisi neema ya usalama, amani na utulivu, na ailende nchi yetu na watu wake na nchi zote ulimwenguni kutokana na uovu na jambo lolote baya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.